kijana Sylvester Quraish kaprove kwamba yeye ni mchezaji mzuri na ni bora na pia ni mfano kwa vijana wadogo ambao wanachipukia, kwa sababu mtoto ni rookie mwaka huu, lakini performance yake imekuwa extreme kupitiliza. Kila mtu anafly kuweza kumuona. Weekend hii tu kapachika danki tatu, achana na zile ambazo zimekuwa ni reject na zile ambazo amefanywa foul ili asipige. Tumsikilize tuone ni ushauri gani alionao kwa vijana wengine ambao wanachipukia kwenye mchezo wa kikapu ambao hawataki kutrain. Je, mawazo anayotoa inaweza kaa ni suluhisho la lile tatizo letu ambalo tunalo la wachezaji kutokufanya sana mazoezi kama ambavyo tumezoea? Lakini pia je, hii itakuwa ni chachu kwa wachezaji wadogo kuweza kujituma zaidi na zaidi na zaidi ili kufikia malengo? Hai bana, ni Quraish Sylvester Mganga, ni mwanamchezo ambaye mwenye ndoto za kufikisha Tanzania mbali kimichezo. Mimi ni kijana mdogo, nafaa kuonyesha wengine nini mfano, nini ambacho tunatakiwa tufanye kama vijana, sababu hii ni kama opportunity kwa watu kama sisi ambao tunafanya masomo na pia tuna vipaji. Kwa hiyo itasaidia kwamba ujui katika maisha nini kitakusaidia. Kwa hiyo ni bora uwe 50-50 masomo na kaza na talent yako inaboresha, sababu siku hizi vipaji vimekuwa ndio fursa muhimu sana. Watu wanapata nafasi za kikazi, umeona, wanapata nafasi ya kucheza timu za nje kubwa, college, soma university, kwa ambao wameza high school. Kwa games zilizobaki wanasema never rate, better rate than never. Kwa hiyo we don't need to lose hope, tutakuwa tuende strong, tumalize hizo game, tuoneshe kwamba what we did was wrong but now we are okay. Umeona, kwa hiyo hatuna hofu, games zilizobaki nafaa tushinde, tuoneshe watu wengine kwamba tupo na tuna moyo na inafaa tushinde. Ambacho unahisi vijana wengine wamekosa ambacho unacho? Ni commitment, kujituma. Kujituma, sababu bila kujituma utakuwa ni level ya kawaida. Uje paka uwe mchezaji ambaye watu wanakuona, watu wanataka kukuona, uwe na kitu tofauti, lazima naye ujeke tofauti. Kama mimi siri ni kwamba kwa nini niko tofauti na wengine ni huwa najituma katika mazoezi. Baada ya kufanya mazoezi na timu, najitoa pembeni, nafanya mazoezi mwenyewe, naenda mchangani, umeona. Na mimi nimepesi kulani, najifunza, napenda kujichanganya na watu ili nipate kujua vitu tofauti ambavyo mimi ninavyo na wao ambao wanavyo. Tukichanganya vile mimi nakuwa tofauti. Hiyo ndio siri kubwa. Angalia jinsi mtoto anavyo dominate kwenye defense, anafanya vyote, anachukua rebounds, anafanya steals, anafanya helping defense, anafanya almost kila kitu. Wewe mwenyewe unaweza ukaona. Lakini pia kwenye offense ni balaa zaidi, kwa sababu ana he can dunk on you, ana uwezo wa kufunga second shot, anapiga jump shot, anakufunga kwenye 3-point line. Huu uwezo ni extremely. Na pia kumbuka anaweza akatoa assist kama mchezaji ambaye ni complete namna hii, ambaye anaweza akatoa support kwa wenzie, decision making yake iko vizuri namna hii.
una ushauri gani kwa kijana Quraysh Sylvester? Na pia una ushauri gani kwa vijana ambao wameshindwa kuperform kama ambavyo Quraysh Sylvester anavyo perform?